Yes, I'm just going to go to the house.
Utajua mwenyewe. Sema tu utajua mwenyewe. Ile mbaguni. Ah, mimi sijachukua. Nitakaje kufanya mimi akitombagua mtu? Ulifanyaje? Musika yoyote yule kitamkuta. Eh. Una anaongea sana. Sio anaongea, mimi na kauchungu, simu yangu, wateja wangu, bosi wangu watu wa makabichi wote wako humo. Wakina makala wote wako humo, alafu mtu anakaa kimya kweli? Na simu yangu. Mtawasiliana nao vipi? Ile yangu ndio ipotee kule. Mimi sikubali. Sasa. Eh, sikubali. Lakini sikubali watalii hapa, familia italii hapa itakuja makundi kwa makundi. Sikiliza, sikiliza yangu, amko. Ndio sikia huko. Ngoja wewe, sikiliza sasa, amko. Shauri yenu kwa familia nzima. Sikiliza yangu, acha jinsi na uchungu. Eh. Vipi sasa tukufanyie mpango wa laini? Eh? Kwa nini ina muhimu sana hiyo nani? Laini. Eh, laini hapa. Majina ya wale wateja wangu wote yako mure, na simu yangu iko mure kwenye nani hiyo. Na laini zangu ziko mure kwenye simu kangu kali. Majina yote yanakuepo. Majina yanakuepo vipi? Simu imeibiwa. Majina yanapatikana wapi? Wako watoto mjini hapo wanafanya hiyo kazi hiyo. Hadi message zote zinarudi, message. Sijui ni Instagram nini kila kitu zinarudi. Hadi picha zako zote zinarudi. Hata message uliandika ukaandika nusu hivi ukakaacha, hii utaikuta. Nani anaweza kurudisha hivyo? Yupo. Nani? Nani simu ibiwe humu? Mtu akarudisha majina huko? Ni mtu nifanye mimi mtu wa shamba sana, wabushi sana. Wewe simbibiwa ukaleta majina yako na message. Rudi mimi nakwambia yako haya inaweza kauti na ile ile sometime. Laini si narudi mpya majina atakuwa amefutika na message zangu. Sasa nisikize mimi itarudi ile ile. Itarudije ile ile sasa? Sina vijana naweza kurudisha. Ah wewe afu wewe sikiza nisikwambie usizingue ujue. Sisi usizingue. Sisi usizingue ujue. Mimi nasema tu kama umechukua basi. Mimi namsaidia huyu. Mfanye usijana kumsaidia. Wewe unanisaidia laini narudi na majina yote. Ndio. Na message zote. Zote. Miskoru zote. Zote nimerudi miskoru zote. Wachi ngapi? Pale wanaulisha kwa shilingi 5000. Wanaulisha wako wapi? Sasa sinakwambia mimi ninajua michongo hiyo. Kwa hiyo laini napata zote zile zile? Zote, hata kama nabukumbili lete. Kama nabukumbili lete. Ah, hizo protoko sasa hizo. Ukisikia ka protoko ndio wako hapo. Ukisikia protoko ndio hiyo. Maona wewe bwana simu yangu aliyechukua, mimi niacheni nifanye nao yataka mimi sasa. Sasa unafanya nini anko? Na nataka mimi kama laini mimi wote mnisamee. Fanya. Niko kuangalia. Fanya. Unanifanya susa. Unasusa susa. Haya, haya. Susa. Susa. Sasa mimi nacheza. Nacheza. Unacheza nini? Kaulize Kariakoo. Sema nakusupport. Nenda kaulize Kariakoo pale. Mimi nakusupport mjoo. Nenda Kongo pale kaulize Mtanga Mtanga ile nani pale. Unasema nini? Mimi nirudi. Afu wewe ndo mnoko mwenyewe. Mimi mnoko na mimi simeke irudi. Simu yako imepotea. Kwa nini? Simu ya wateja ilipo. Wewe unazingua unasikia? Wewe unazingua. Wewe unazingua sister. Wewe utakuletea mimi lawama ujue hapa. Lawama ya vipi? Wewe unaenda busho unaenda kunichukuletea mimi maneno mabaya hapo. Ah, mimi nikuletea maneno mabaya gani? Mimi aliyechukua simu yangu ndio atajuta kuzaliwa. Kama ni mwanamke au mwanamume. Eh, akibicha aende mtaa wa Kongo, kaja kopa akawauliza. Kaja Kongo lifanyaje? Wewe. Kongo alikuwa analeta ujanja huo. Sana Kongo. Yao. Sinataka nijue Kongo nijue. Kongo. Wao walijuta pale. Mpaka leo mimi pale nikipita Mtanga, Mtanga mwenye t-shirt nzuri ananipa, mwenye kaptura nzuri. Bwana da, ulifanya kitu kibaya sana kile. Yaani kile kitu kile hakijawahi kutokea duniani. Kitu gani? Kongo. Ndio kitu gani ulifanya? Yaani Kongo pale muona. Walileta ubishi ubishi hivi kama mnavoleta nyinyi. Simu imeelekea ndani. Amepotea. Pale nimeenda kununua hela, nini nguo, wameniibia kahera. Wanakuona mtindo na kuongoza. Sasa unakubia kule ama unakubia nani hapa wewe? Hata kule nilichokifanya kule. Hapa wewe mwewe. Unakileta hapa sasa. Wewe utakuleta unoko wewe. Sio unoko. Tena na hesabu hadi 3 sasa. 3 nini? Alia iba simu. Yaani ikifika ya 3. Mimi nakusaidia kuhesabu. Ndio hapo sizuiriki tena hapo. Yaani hapa hakuna no nani stop hapo. Nani unbeaten hapo. Unbeaten kabisa. Vipi huyu? Na hesabu mpaka 3. Kama mtu kachukua simu narudia mara ya mwisho. Kama mtu kachukua kasimu kangu jamani. Sasa namhesabia nani? Ah, na hesabu mwizi kwa mwizi wewe. Nitakalo mkuta hapa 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 hapa. Inatokea jambo hapa hapa kama mwizi yupo hapa. Mimi naanza kuhesabu yangu mchawi. Naanza kuhesabu. Nimetoka bushi mimi. Mimi sio kuchezewa Kongo kama ananiogopa hapa nani asiniogopa hapa. Eh? Naanza moja. Aliyechukua simu jamani. Aliyechukua simu. Arudishe kabla. Mambo gani? Sijafanya ninachotaka kukifanya. Jambo moja hiyo. Eh. Unampa kidogo mapumziko na yeye mtu ajivutevute ajifikirie. Ili atakapokuwa alimtokea. Mpambe sana. Akilaumu mtu. Mpambe. 2. 2. Mpe muda kidogo mtu ajeiba. Ili ajifikirie. Litakalo mtokea asije kupiga makelele. Sitaje ya 3 mtu stop. Hapo sikiza ujue tambo. 2. Tambo ujue ongea tambo ujue tambo. Ujue hapo ujue nini? Unaona wewe tambo. Kwa sababu Oh,
Mama. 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 Mama